mah apa muda ini. Morris. Faul ya wazi kabisa ile. Faul ya wazi kabisa. Morris ana mambo. Morris ana vitu. Kile kitambaa japewa bahati bwana. Alipigwa teke la shingo. Naam, naam. Yule ni teke la shingo ambalo shingoni na akakanyagwa bado. Hivi ndivyo ilivyokuwa, unaona? Teke amepigwa ile kisigino cha shingo. Naam. Alipotua chini huyo bwana akakanyaga tena na juu. Na alikuwa anajua nini ambacho anakifanya kwa sababu alikuwa anaona kabisa mpira ulipita juu, akajua kabisa mguu nikiweka hivi.